Karibu sana. Karibu, karibu, tunakaribisha senge. Ngasa maga tak tukul ngai na tapche sale jamge. Jamge gogen. Tos ma jawab mano. Yi. Se beril kuja jemu. Nyoma. Nyosenge. Kanga ga sale kitunin mama ko tosalangu senge. Ajamelang. Tosalangu senge na bala ko jaga ragi. Kuja mam. She sanda na ni kama huko ambiwa vizuri mkubwa ndugu yake ako jeshi na rube ko mika IDF toet ko kisako timi NYS ako tana hapa jeshi la huko fuga mon kito singita chenge kuja sanda na sasa mam kanga ga rin kitu ni nakwat kitu na mama na nyume ka nyolong kora kiwe me ka nyolong ka sa she tos ma jawaba mano eh sanda mam sini god sanda na nyo Chiri kwa sawati yo. Nilete sawati awa. Yamune ma. Yamune senge. Tos majoba mano. Kongwe. Nguno hii mama. Kaibun sawati. Ama je mutage wekot. Ibi ribu isa ndana kakasi. Ukichunga huya atakuchunga. Munasikia. Na ukichunga huya si atakuchunga. Kongwe mama. Nguno hii mama. Nguno hii senge. Kaibun kichungit mama. Munasikia. Si maneno yote unaambia sanda na unasikia maneno mengine unachochoka ukimwaga marafiki wako tukutanganya unachochoka ukimwaga unasikia si maneno yote lokeni kwa sababu una maneno mingi wacha hii koi shika hii sindio kongira ile mogo sisi mama na nyuga ibu ntuba kulufunga mtomo yako unasikia ukiona wewe nyamasa nimekuletea super kulufunga mtomo malazi memwaji sanda na Ukisikia mtoto wetu amekubo, mtoto wetu amekusinya. Kome birla kwen yo gaise? Kai bun kaswe ga bilibili ki bigol. Ame je bigol kaswe ga bilibili, ngonyitin la kwen yo Isus bilibili at kome kasira. Sudo. Se, na sanda nangi kasila kai meje toga nak la kwen yo mama. Ukisikia umechoka na mtoto wetu kai bun glugos. Imela kita stai. Sudo. Aku nak choka nani? Mam, Mutai migot usiende jemerere tusiende bitna sasa lo una gasi unasikia unaweza washa suburia unasikia na kama suburia ni sabe shonea mtoto groche unasikia she sanda na pilal matap ko ingung mama ka gasi mat ko samat lakuen yo bertit sanga mam am kenale kot ko jangala unajua yana kwa rafiki yako milele Sasa mkikuwa marafiki maneno ni mingi. Asikupea pressure unasikia? Meka ojiga pressure mama. Weka si? Matanga simuta leko ojiga pressure la kwenyo. Ukisikia sanda nana kupea pressure nimekuletea balloon upulise. Nasikia? Pulisa balloon pressure inaisha. Kaka si? Mama, kungi kasi lega hapa mego temeni. Ikura, ikut pirimbi tanyo. Kaka si? Takuja. Masikia? Anyo one senge. Unasikia? Ama upulise pirimbi. Akina mate watasot. Sanda na? Ya imiga si rip side mama kaya kasi fika nyumbani mapema hata mama kuone nyumbani mapema si ndio ko inyage wa utakyoro no kagere ti joro no chikoro nen yake wa utakyoro no ko mai tuka tum gait po yatka chunga time chunga sa nasikia she sanda na kamata mtoto yetu kweli kweli kaibun kamata ukisikia umeshinda kamata kamata mtoto yetu kweli kweli umesikia Sanda na lakwen yako sabu inyendet ko isabu nini ko lakwen yako stiga it kiro sabu nita bimbiro letais sabu nit ko tunda stiga it sindio ikipita maji moto mayo na ikwachana na bartu mayo na ikwachana sindi maisha ikikuwa mulima hakuna kuachana ikikuwa mabonde hakuna kuachana unasikia orni sabu nit mam so manua biblia Psalms 127 verse 1 why unless the lord builds the unless house. The lord fuel the house kagala unless akalo ngomata ko choba ko puch Kamuch, kamu eh? Maka mai Biblia? Aya, endele. Psalms 127 verse 3. Why? Behold. Behold. Children are a heritage from the Lord. Children are the heritage from the God. The fruit of the womb is a reward. The fruit of the womb is a reward. Hey, guys, ma'am, kamu eh? Wait, testai. Like arrows in the hands of a warrior. Like arrows in the hands of a warrior. Like arrows in the hands of a warrior. Kone? Our children's ko lago ku ka kilo lago ku ko che ku nguno ngiwe boriet ko tege meane gele itnyo ko che kata sindio sindio itege meane gele itege kata stai blessed is the man who fills his quiver with oi blessed is the man who fills his quiver with them nguno ima ko ibun ga wek mama ku na kulala kimejo lago sindio kimejo lago ka kasi sanga a
Otherwise, I never say can never lago ja. Agaja me lago. Tos majoba mando. Kongoi mamo temoise.